miradi tunatambua iliyokutwa na kasoro ndogo ndogo, Mwenge wa Uhuru umetoa maelekezo, na mimi ninawasihi na kuwataka mamlaka zote katika maeneo ambayo Mwenge umekuta kuna dosari ndogo ndogo na wakatoa maelekezo ya marekebisho, zirekebishwe haraka ili wananchi waweze kufaidika na miradi hiyo na huduma iendelee. Kwa ni agizo langu kwa nchi nzima, kwenye maeneo yale ambayo yatakutwa na kasoro ndogo ndogo, marekebisho yafanyike haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nazitaka kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mamlaka za mikoa na wilaya, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kusimamia maelekezo ya Mwenge wa Uhuru. Kabla kama ni kuandaa vifaa kwa ajili ya upimaji wa barabara, viandaliwe mapema. Kama ni maelekezo yanatolewa, muwape ushirikiano wa kutosha. Haya malalamiko yapo ambayo pengine ni jenu, lakini mengine yasiyokuwa na msingi hatutakuwa tayari kuyasikiliza. Watu wanataka kuvunja na kukatisha tamaa vijana hawa ambao wameelekezwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Wapo ambao wana dhamira isiyo njema pengine katika kupunguza hadhi na heshima na falsafa ya Mwenge wetu wa Uhuru. Hatutawafumbia macho na hatuko tayari kuwasikiliza. Tutaendelea kutenda kazi, lakini tutakuwa tayari kusikiliza yale tu yaliyo kweli na bayana, na pale ambapo imebainika kwamba kweli tunahitaji kuona namna ya kuweza kulifanya vizuri zaidi. Na tunawapongeza sana viongozi hawa wanatibu pia wa mbio za Mwenge, wanafanya kazi kubwa na ya kizalendo. Kwa ni wasihi wote kwa pamoja, tuendelee kuwapa ushirikiano viongozi wetu hawa, tuwape ushirikiano ujumbe wa Mheshimiwa Rais, na niwapongeze sana sana vijana hawa na mamlaka zote za wilaya na mikoa ambako umepita Mwenge wa Uhuru. Mmefanya kazi nzuri sana, na wabunge wote wametoa ushirikiano mzuri mpaka hatua ya sasa, na tutaendelea kukagua na Mwenge utamulika katika miradi yote bila upendeleo. Hataonewa mtu wala hatapendelewa mtu. Kazi iendelee. Kukumbusha viongozi kuendelea kutoa elimu katika jamii, kuhakikisha jamii inakuwa na uelewa wa kutosha juu ya swala zima la matumizi ya dawa za kulevya. Bila kusahau vijana wenzangu, hakikisheni mnajikita katika shughuli za stadi za maisha. Jikiteni katika shughuli za stadi za maisha kama ufundi, ufugaji, kilimo na shughuli zingine ambazo zitawafanya muweze kutengeneza uchumi wenu nyinyi wenyewe na uchumi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sio kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Tuache mila potofu. Achaneni na mila potofu za kuamini kwamba dawa za kulevya sio zinaongeza nguvu. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 81.1 ambapo utatembelea miradi 12 kwa mchanganuo ufuatao. Miradi miwili itazinduliwa, miradi miwili itawekwa mawe ya msingi, miradi miwili itatembelewa, na taarifa 6 ambazo zimebeba ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru zitapokelewa. Ujumbe wa sensa na makazi, mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, mapambano dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, mapambano dhidi ya rushwa na uzingatiaji wa lishe bora. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, pia hati ya muamala itakabidhiwa ikiwa ni sehemu ya michango ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 kwenye miradi ya maendeleo. Gharama ya miradi hii ni jumla ya shilingi bilioni 2,227,318,993.